Wewe ya Buddha. Unajifanya aje ni watu. Eh, mapita pita tu. Unajua hata sikuoni. Ai, utakosa kuniona aje na niko peke yangu hapa. Mimi kwanza mimi ulisikia kwanza tulikosana na sisi yako. Eh, si ndio nimesikia. Kwanza same mmefanya. Mimi sijui ni maneno tu mimi hata sijui. Sasa hiyo unasikia hata nilikuwa naenda kwenu. Eh. Mimi najua ni angalia cheki. Hizi ni text zake zote manzi. Unajua fanya aje? Jua kujibu, mpigie, asiende huko akuaibishe. Acha ni mcall by the way, ni idea poa. Eh, mpigie. Eh, manzi, lakini I hope atachukua manzi. Eh, shida yake ni maringo, anaweza kosa kuchukua. Eh, lakini huo demu nampenda manzi. Ngangania, ngangania. Wa. Nani aje unakaa tu hapa tu unakula tu mangumu. Kwani huko job leo? Ah. Nimeboeka kukaa home kama hapa. Okay, sawa basi. Acha ni mcall. Hapo atachukua. Hello, sasa baby girl. Unite na jina wangu. Okay, nakupigia simu sababu uja kwa kipi call zangu. Mbona ni pick calls zako unatumiachana? Nilipata tupatane juzi. Nini ni happen? Niko kwetu, kama ungekuwa unataka kunipata, ungekuja kwetu. Nikuja, nikuja. Sawa, wewe kuja lakini sijika utanipata. Ah, hata siingii, nitakupigia tu nikifika hapo kwa gate. Mimi nataka tu kukuona. Kuna kitu nataka kukuambia, very important. Okay, poa. Namkata lakini wa nimesema aje? Amesema sijui nimpate kijana lakini acha tu nibahatishe. Ai jitume buda, jitume. But mimi najua kitu moja. Kama cheki anajifanya kama angekuwa ananipenda angenitusi tu. Walai hadi sasa ungekuwa umetoka. Sijui unangoja nini. Nikimbie ama nichukue nduthi? Kimbia tu, nduthi hata utafika. Walai. Mm. Sawa basi. Acha niende. Wacha nifanye hivi. Acha nikimbie huko Jumanze. Huo demu manzi. Sawa. Sitaka kumruhusu. Utachekiana baadaye. Utabonga. Fiti. Mina kama mamako. Si wewe umekuwa mama wako wangu kwa tangu. Hakuna cha mama wako wangu. Uliniambia nini? Eti I can't live without you. Sijui nini? Are you a working cat? Are you? Hapana. Si ndio maana nimejileta hapa. Nini basi? Like umejileta sasa kufanya nini? Si nimekuja ku apologize. Apologize over something you did ukijua. Yaani ukosee mtu ukijua alafu jilete apologies za nini? Lakini si unajua nakupenda. Unanipenda nini mimi? Usinishike. No, nisema ukweli. No. Ukoshu ujani miss? Sema ukweli, ujani miss?
mara ya mwisho tunaenda kwangu. Sawa, tuende leo tu, alafu tutajua hiyo na siku nyingine, si ndio? Sawa.